Mwaka huu kama mnavyofahamu, wizara yetu ya madini kila mwaka huwa tunafanya mkutano wa mwaka wa madini. Na toka mwaka 2020 tumekuwa tukifanya kila tarehe 22 ya mwezi wa pili tunakuwa na mkutano wetu wa mwaka. Tumefanya kwa mfululizo wa miaka yote isipokuwa mwaka huu tumeamua kubadilisha tarehe kwa sababu mwezi wa pili kuna mikutano mingine mingi ya kimataifa inafanyika kwenye mataifa mengine. Kwa mfano mwaka huu tulikuwa na mining Indaba iliyokuwa inafanyika Afrika Kusini ambayo hata sisi huwa tunakwenda kwenye ile mikutano. Kwa hiyo tulivyoangalia kalenda ya mikutano yote duniani tukaona nafasi kwa mwezi wa kumi, na baada ya kushauriana na organizers tukaona tufanye mkutano wetu wa mwaka mwezi wa kumi kuanzia tarehe 25 mwezi wa kumi mpaka tarehe 26 kwa muda wa siku mbili. Mkutano huu ni wa tofauti kidogo na mikutano mingine. Kwanza mkutano wa mwaka huu unaleta wazungumzaji wengi zaidi kuliko mwaka uliopita, na mada zitakazozungumzwa ni nyingi zaidi kuliko ambazo za miaka mingine. Na safari hii tutakuwa na watu kutoka serikalini, tutaalika mawaziri mbalimbali ambao watakuja, makampuni mbalimbali makubwa ya uchimbaji madini duniani yatakuja, lakini wataalamu mbalimbali na watafiti mbalimbali kutoka kote duniani watakuwa pamoja nasi. Kwa hiyo utakuwa mkutano mkubwa ambao utakuwa ni wa kujadili masuala ya ukuzaji wa sekta ya madini, lakini kuangalia namna gani sekta hii inaweza kuwanufaisha watu na kuwaondoa kwenye umaskini na kuwapa maisha yaliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wote, na nyie vyombo vya habari mshiriki pamoja nasi. Mkutano huu ni wa maandalizi wa kuiambia dunia sasa Tanzania tuko tayari kuanza kwa namna ya tofauti na miaka mingine iliyotokea. Sasa kuna mtu mwingine anaweza kusema kwamba mkutano huu unawaangalia wakubwa peke yao na kuwaacha wadogo. Toka mwezi wa pili mwaka huu tumekuwa na mikutano midogo midogo mingi ya sekta ya madini kwenye makundi yao. Kwa mfano wachimbaji wa dhahabu tumekuwa na mkutano nao peke yao, wafanyabiashara wa madini tumekuwa na mkutano nao peke yao, wachimbaji wa madini ya viwandani tumekuwa na mkutano nao peke yao, na makundi mengine ya kimadini. Kwa sababu hasara tuliyokuwa tutaipata kwenye mikutano mikubwa hii, kundi moja la uchimbaji madini linameza makundi mengine. Kwa mfano wanaochimba madini ya vito kwenye mkutano kama huo unaweza usiwaone wamezungumza, isipokuwa wale wanaochimba dhahabu, kwa sababu ni wengi wana dominate ule mkutano na kuwafanya wengine waache. Kwa hiyo tukasema busara iliyopo tuwe na mikutano midogo midogo kabla ya mkutano mkubwa wa pamoja wa kimataifa wa kukutana na makundi mbalimbali ya uchimbaji madini. Kwa hiyo tumekutana nao wote mpaka tunavyozungumza hivi sasa, na tutaendelea kukutana nao pale ambapo kunatokea changamoto. Kwa hiyo nitoe wito wa kuwakaribisha wote tushiriki kwenye mkutano huu, na utakuwa mkutano wa kipekee na mkutano wa kiaina yake, na tunataka kufungamanisha sekta ya madini na sekta ya utalii. Wale watakaokuja kwa ajili ya mkutano huo utaona wengine wameshabuku na kwenda kutembelea mbuga zetu za wanyama, wengine wameshabuku kwenda kutembelea Zanzibar, ni kwa sababu ya uwepo wa mkutano huo. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, na nyinyi waandishi wa habari msikose kushiriki pamoja.